Nawapenda sana. Mjaniona muda mrefu, nilikuwa nakula uzazi kwanza. Amen. Je, mkajua nimehama? Mimi nipo hapa, siondoki. Amen. Namshukuru Mungu, nimejifungua tarehe 29 mwezi wa kwanza. Ilikuwa kwanza mwezi wa 12 nilikuwa nasumbuliwa sana na miguu, yani nilikuwa nimevimba, siwezi hata kuja kanisani. Nikawa nasali tu nyumbani na mume wangu ananiletea maji naomba tu nyumbani. Nashukuru Mungu, tarehe 29 mwezi wa kwanza nimejifungua hospitali ya Mwananyamala. Nilipofika Mwananyamala ilikuwa nimeandikiwa operation kwa sababu mtoto alikuwa ni mkubwa kilo 5. Alafu mtoto alikuwa ametanguliza, kama ni madokta anajua itanguliza matako, ni mtoto ni mzaa kwa kutumia, alianza huko badala ya kichwa. Nashukuru Mungu, akawa nimeandikiwa ni natakiwa nifanyiwe operation. Kabla sijaingizwa fieta, ndio niko pale kwenye uchungu. Nikaa nasema, "Oo, Mungu nisaidie, Luka nisaidie." Mpaka madokta kaa nasema, "Wewe unashindwa kumtaja mume wako unataja Luka. Luka ni nani?" Nikaa nasema, "Mchungaji Luka nisaidie jamani, mimi sitaki kisu. Mtoto ni mkubwa afu kakaa vibaya." Nashukuru Mungu, nikaenda nikajifungua salama, sijafanyiwa operation. Nimezaa mtoto wa kike anaitwa Natalia. Amen. Na pia napenda kuongeza kitu kimoja. Mimi ni muumini wa Luka wa muda mrefu sana. Angiani tuko kule kwenye kanisa dogo, hapa ni mahali pangu sahihi. Nina miaka 13 na mtoto wangu anaitwa Nuru, ana miaka 13. Sijawahi kupata mimba. Yaani kila nikipata mimba inatoka, lakini hivyo kuja hapa kwa baba siku hiyo, baba akaniambia, "He, nikuombee nini? Simu upate pesa za miujiza au mtoto?" Ngambe, "Baba, mimi nataka mtoto." Kweli alinishika tumbo akaniombea na kweli nimepata Natalia huyo hapa. Miaka 13. 13. Mtoto wangu yuko darasa la 6 sasa hivi. Darasa la 6. Ndio nimepata haka kengine kajukuka mwisho wewe. Wale wao wanasema hazai. Piga makofi kwa Yesu.